Aya. Aya. Nini, shukeni chini, teremka chini, tafadhali, tafadhali. Basi. Wangwana wa Kiboro wa mjambo. Madare wa mjambo. Madare Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mko chonjo mbaya sana. Watu wa Madare, kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi nawashukuru sana. Yes. Mimi nawashukuru sana. Kwa sababu tuliomba kura yenu, mulitupatia na mkatuongezea maombi mengi. Mimi nasema asante sana watu wa Kiboro na watu wa Madare. Kwa sababu hiyo ndio tumepanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kwa miaka nane tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo barabara za Nairobi. Tumeunganisha stima watu 8.5 million wakiwemo watu 700,000 wa Nairobi County. Mambo ya maji, na mimi nataka niwatangazie watu wa Nairobi, najua hatuna maji ya kutosha Nairobi. Mimi nataka niwaambie hivi, tutakamilisha mradi wa Northern Collector Tunnel, tutakamilisha mradi wa Ruiru 2, tutakamilisha mradi wa Karemenu, na tutaongezea mradi wa Ndarugu ndio tupate maji ya kutosha ya watu wa Nairobi. Nataka vile vile niwaeleze, hii Nairobi watu wengi wanaishi kwa slum, na nimesema katika mpango wetu hapa Nairobi tunataka kujenga nyumba za kwanza 100,000 ambayo itakuwa social housing, locals housing, ndio watu wa Nairobi tuwatoe kwa slums, muishi kwa nyumba ambayo itajengwa na serikali ya Kenya. Watu wa Nairobi, mimi nataka mjue, asanteni sana vijana, asanteni sana, na waheshimu, asanteni sana. Na mimi naona wale ambao tunashindana na wao wanatuambia, nataka namna hiyo, mjamaze tu kidogo namna hiyo. Mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, hiyo kazi tumefanya, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu. Watu wa hapa Madare, muko na habari ati ni tarehe 9, ati mwezi wa 8, mwaka gani? Mwaka gani? Si ni mwaka huu? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Nairobi, hii Nairobi, hii Kanairo ni mtaa wa mahasla. Hii Kanairo ni mtaa wa mahasla. Na ndio mimi nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu,
tunaunda serikali ya mahasla. Kuna wale wanafikiria ya kwamba watatupanga ati na kibaraka wao ambaye atasimamia haki zao na mambo yao. Mimi nataka nieleze nikiwa Madhare, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Na wale wanafikiria ya kwamba watatupanga, tunawaambiaje? Kutoka Madhare tunawaambiaje? Tunawaambia tupangwingi. Ati tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Mimi nataka niulize mabonyenye na wale wametozoea kutupanga, mwaka huu hamuwezi kutupanga na ukabila, hamuwezi kutupanga na mambo ya vitisho, hamuwezi kutupanga na uoga. Tutasimama kidete tuunde serikali ya hawa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga nani ya Big Four, nitaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. 100 billion Kenya shillings kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka munisikize kwa makini. Kuna watu wako na kiburi na madharau, wanasema ati kwanza wanataka wabadilishe katiba, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi. Mimi ninawaambia mwaka huu Mungu akitusaidia, mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangoja mpaka kwanza tupange ajira ya hawa vijana hawa. Ni kweli ama si kweli? Mambo yao yatangojea mpaka tubadilishe uchumi ili tupange biashara ya hawa kina mama kwanza.